Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to Gen X Online TV. I hope you well and ready for CAF Champions League games today. There are going to be games today, and I will make sure that you get quick updates. Please do like and subscribe to my channel to get all updates. Thank you so much. Moja kati ya mchezo mkubwa, the way dunia nzima ilikuwa inasubiria kufahamu au kutazama huo mchezo, ni kati ya mchezo kati ya Horoya dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa mwisho wa kufunga dimba katika group lao, ambalo kuna timu kadhaa ambazo tushaziona zikicheza, lakini moja ya mchezo mkubwa ambao watu wengi wanaosubiria ni kati ya timu ya Horoya dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo ambao timu ya Kaizer Chiefs wanatafuta alama tatu muhimu ili mradi kuweza kuendelea katika hatua ya robo finali, lakini pia vile vile timu ya Horoya wanatakiwa wapate pointi nao ili mradi waweze kukaa na nafasi nzuri au na wao kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kwenda katika mashindano hayo ya robo finali. Mimi nakukumbusha tu, kama hauja subscribe, basi subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio mengi sana ya kimichezo kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV, kwa sababu hapa sisi kawaida yetu ni kukupa wewe habari na matukio ambayo yaliokuwa yenye kuleta tija na yenye kukufanya ufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linaendelea kwa wakati maalum. Bye bye, ciao.